Ili kuwa kwanza kupata update zetu mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla kusema chochote, tunaomba tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametupa neema hii ya uhai, lakini sambamba na uzima na kuweza kuhudhuria katika sadaka hii ambayo tunatarajia inshallah muda si mrefu kuigawa. Lakini la pili pia kuwashukuru ndugu zetu hawa wa Team of Joy Foundation. Tears. Joy Foundation kwa msaada mkubwa ambao wametupatia. Na hii si mara ya kwanza. Tuwashukuru, ni mara ya pili takriban watu, na lengo la sadaka hii ni kuhakikisha kwanza mwanzo tulianza na mayatima, lakini pia la pili tulianza na wajane, lakini pia hii leo tunatarajia tuwafikie makundi ya watu wazima inshallah. Sasa wito wetu ni kwamba kwa wananchi, tuwaomba wananchi wawe watulivu katika swala hili, na hasa ukizingatia kwamba leo tumedili zaidi na wazee. Kwa hiyo mzee yoyote ambaye hatokuwa katika listi hii, ina maana huyo mzee kwanza atakaa pembeni kidogo ili kuacha wale wengine walio katika listi wafanye shughuli zao. Na ndugu wananchi wangu, ni kwamba haya masuala ni masuala endelevu. Tumuombe Mwenyezi Mungu hawa jamaa awape nguvu ili aweze siku zote kuweza kutufikishia hii sadaka hii. Na tulianza kwa waliopata mwanzo, na hii leo kwa wewe wote, wengine itakuwa hawamo, tunaanza na wengine. Maana yake ni kwamba moja kwa moja, ikiwa hukupata leo, ukiwa hukubahatika leo, basi utarajie kwamba inshallah siku za mbele na wewe utabahatika. Lakini ikiwa jina lako halimo kwa sadaka hii ya leo, tutaomba kwamba ukae pembeni. Lakini pamoja na hivyo, tutoe shukrani zetu za dhati kwamba ndani ya kisiwapanda hii, kwa ndugu zetu hawa ambao wanatufikishia huu msaada, ni kwamba hakuna mtu ambaye anakosa, kwa sababu kuna mambo tele tele ambayo wanafikisha hata pale kituoni. Kwa hiyo sisi sote tunafaidika kwa njia moja au kwa njia nyingine ya aina yote. Lakini pia tumshukuru ndugu yetu huyo ambaye Sheikh Yusuf, ambaye anasimamia haya masuala, kupokea mzigo huko mpaka kufikisha hapa ikiwa uko katika hali ya usalama na amani pamoja na wenzake. Kwa hiyo mimi sitokuwa na makubwa sana, ni kwamba nilitakikana tu kwamba nifungue na kuleta shukurani zetu za dhati kwa wana jumuiya hii, Your Tears of Joy Foundation, kwa sababu ya kwamba ni mambo makubwa ambayo wanatufanyia. Kwa hiyo shukurani zetu, Mungu awajalie inshallah, awabariki na awape nguvu ili waweze kutufikia siku nyingine inshallah. Barakallahu fiik. Alhamdulillah barakatuh. Mimi ningesema kwamba Sheikh amemaliza maneno kwamba hawa wenzetu wamejitahidi sana na wanaendelea kujitahidi kusaidia jamii zote na kwa mambo mengi sana. Mimi ningeweza kuwatambulishia tu kidogo kwa kiasi ambacho ninajua. Kuwajua hawa Tears of Joy ni nani? Hawa ni nani hasa ambao wamepata, Mungu amewapa taufiki hii ya kutusaidia jamii hizi, jamii zetu za Tanzania na sehemu nyingine. Hawa Tears of Joy ni kama jumuiya, ni jumuiya hasa, sio kama, ni jumuiya ambayo imesajiliwa Uingereza. Imesajiliwa Uingereza, na nani waliosajili jumuiya hii? Ni Watanzania Wazanzibari wengi wanaoishi katika nchi mbalimbali za Marekani, Uingereza, UAE, Arabuni na nchi nyingine chungu mzima. Hawa wamejiunga pamoja, wanachangia kutoka katika mifuko yao, wanachangia kutokana na akili zao, kwa kuweza kuangalia wapi ziko fursa za misaada ambayo wao wanaweza kuichukua huko na kuileta hapa. Kwa hivyo wamekaa kule, sio kwamba wamekwenda tu Ulaya, wamekwenda tu Marekani, wamekwenda tu Arabuni, wamekwenda kule na huku wamefikiria nyuma kwamba sisi tunatoka nchi mbalimbali na huku kwetu kuna watu wana mahitaji mbalimbali. Michango yao mifukoni mwao, michango yao ya kuhamasisha wengine kuchangia,
inaifaidisha jamii zetu mbalimbali. Mambo anayoyafanya ni kama kuleta misaada ya nguo kama hizi, wanajenga misikiti mingi tu na bei kubwa tu, wanasaidia ujenzi wa madrasa, wanasaidia kutoa dawa katika mahospitali mbalimbali ya hapa Zanzibar na hospitali nyingine, na wanafanya mambo mengi sana ya kijamii, wanachimba visima na mambo mengine ambayo siwezi kuyataja yote kwa leo. Kwa hivyo ni wenzetu ambao wameondoka, lakini hawakusahau kwao. Wanasema sisi tumetoka huku na huku ndo kwetu. Kwa hivyo mtu anasema kwamba mkataa kwao mtumwa. Hawa kwa kweli wanatukumbuka, wanaikumbuka jamii yao, na wanasema sasa nini cha kufanya ni kuweza kuwaletea na kuiendeleza jamii yetu ilivyo. Wametupa kama alivyozungumza, kwa sisi watu wa Kisawapanza au jamii ya Kisawapanza tumefaidika mara nne naweza kusema. Wakati ule tulipopata msaada wa msiba wa Kasa, walikuja wao wenyewe binafsi na huyo rais wao, rais wa Tears of Joy, alikuja Kisawapanza, amekanyaga ardhi ya Kisawapanza kuja kuwafariji watu wa Kisawapanza kutokana na tatizo alilolipata, lakini vile vile kuweza kutoa misaada ya iftari. Na huko ni maeneo yao, inapofika wakati wa Ramadhani wanatoa misaada ya iftari katika sehemu mbalimbali za visiwa vyetu. Sasa ni watu wazuri sana, tunahitaji tuwaenzi vizuri sana. Leo tumepokea msaada wa nguo. Msaada wa nguo kama mnavyoona mafungo haya yote, karibu mafungo 350 haya yamekuja Kisawapanza. Tulipata hapo nyuma msaada wa nguo, lakini haukuwa mkubwa kama ulivyo huu. Na zile wakati ule tulisema zile ziende kwa wale wajane tu na mayatima. Kwa mayatima na wajane walifaidika. Mara hii kidogo umeongezeka msaada ambao tumepata, tukasema tuende kwa wazee na mayatima kidogo hivyo hivyo. Tuende kwa wazee na mayatima kidogo. Na watu wazima. Wazee ni watu wazima. Kwa hivyo hawa ndio mara hii ambao watafaidika. Tukipata mara ya tatu, tutaangalia kundi jingine ambalo halikufaidika mara ya kwanza, mara ya pili, na hilo tutalipa kwa mara ya tatu. Hii misaada, alhamdulillah, wenzetu wanatukumbuka, na tunategemea tutapata misaada mbalimbali kutoka kwao, iwe ni nguo, iwe ni chakula, iwe ni ujenzi wa madrasa, iwe ni ujenzi wa misikiti, kutokana na mahitaji yaliyokuwepo. Sasa, cha msingi sana, mimi ningependa kutoa nasaha kubwa tu kwa wale watu ambao watapokea msaada. Hawa hawakuja na tepu kuwapima watu kwamba huyu atapata hiki, huyu atapata hiki. Huu msaada ndio kama mlivyoona kwenye mafungu, kuna nguo nyingine mpya, kuna nguo nyingine kuku, na kuna mikoba, kuna viatu, kuna vitu chungu mzima. Sasa wewe unaweza ukapata mkoba, mwenzako akapata suruali, mwingine akapata shati, mwingine itakuwa pengine ni kubwa kuliko ya mwingine. Ningewashauri tu kwamba usije kuona kwamba mimi nimepewa hiki. Kile ulichokipata katika fungu utakalolipata ni riziki yako, na uchukue hilo uweze kusema alhamdulillah wenzetu, na tuombee dua wenzetu, Mungu awape nguvu zaidi waweze kutuletea kingine zaidi. Si ugomvi wala hakuna upendeleo hapa, ni tumewachagua wazee wa Kisawapanza kama mlivyo hapo, na leo wazee hao ndio ambao muda si mrefu watapokea msaada huu kutoka kwa wenzetu wa Tears of Joy. Tumefahamiana? Nafikiri mimi nimemaliza. Na leo si siku ya hotuba kuhutubia, leo ni siku ya kugawa hii na hii. Mimi nimekuja hapa kwa niaba yao Tears of Joy kuwasilisha msaada huu kwenu, na kama itakavyokuwa sasa hivi, msaada nguo zote, mafungu yote haya yaliyokuwa uwanjani hapa yatagawiwa kwenu. Utaratibu wa kugawiwa ni kwamba utaitwa jina, utapewa msaada wako, utaondoka. Ukipewa jina unapewa kitu chako, unaondoka. Na tungewaomba moyo wastahimilivu sana, isije tukafanya vurugu wakati wa kugawa. Msikilize majina yenu moja baada ya moja, alafu mtu anachukua msaada wake wanakwenda. Kwa nini tumetoa majina? Tumetoa majina kwa sababu tulitaka kundi maalumu, na kwa sababu tunajua watu wote wa Kisawapanza, tunalijua kundi ambalo tunataka kutoa kwa mara hii, na tuna rekodi zetu. Kundi litakalofuatia litakuja kuwa kundi jingine ambalo mtajulishwa vile vile. Wala sio tatizo, usijifiche. Hai. Okay, tupate dua. Kwa hivyo nafikiri sasa hivi tumkaribishe maalim, ndio, ili azungumze mawili matatu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote naanze kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia wazima wa afya kabisa na kuweza kufika hapa
Lakini pia ni washukuru wenzetu wafadhili wa Tears of Joy Foundation kwa kutuendelea kutujali katika kisiwa chetu cha kisiwa Panza. Kwetu sisi ni watu muhimu sana, na sisi tunapokea kile ambacho kwamba nakileta kwa sababu tunajua kwamba wao wana wema na sisi. Na kwa sababu sisi ni wana kisiwa Panza, ni lazima tukubali kwamba kile ambacho kwamba wazetu wametupa, kwamba wao wametoa moyo wao, kuna sehemu mbalimbali, lakini wameona kisiwa Panza ni sehemu muhimu sana. Na sisi kwa kweli kwa hili tunafurahika sana. Na popote pale alipo rais wa hii jumuiya Bwana Jefo, tunasema kwamba wana kisiwa Panza tunafurahika sana, na waendelee kutuangalia kwa jicho la huruma zaidi. Ukitokea msaada mwingine wote ule tunaohitaji, sisi kama sisi hatuna cha kuadipa, lakini tutawaombea dua tu kwa Mwenyezi Mungu, ili Mwenyezi Mungu afanye wepesi katika riziki za utafutaji. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man sana al-ma'rufa minkum fakafi'uhu fa illam yastatu fadumlahu, yoyote yule ambaye atafanya wema miongoni mwenu basi mnatakikana mzawadie, na kama hamna cha kumzawadia basi mtakie dua za khairi. Sisi hatuna cha kuwapa, ila tunaombea dua kwa Mwenyezi Mungu awafanye wepesi katika machumi yao, awazidishie imani na kipato, waendelee kutuangalia sisi na wenzetu ambao wametuzunguka. Baada ya maneno hayo, niseme sichukue muda mkubwa kwa sababu tumeshakuja muda mrefu, tutie dua inshallah kwa ajili ya hicho ambacho kimefanyika, ni jambo la khairi, ili kwa ajili ya kufungia. Al-Fatiha. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم سهل لنا كل ما نريد ونجينا مما نخاف بفضلك اللطيف إنك على كل شيء قدير. يا ميسر كل عسير يسر لنا كل عسير، يا ميسر كل عسير يسر لنا كل عسير. اللهم من أراد بالإسلام والمسلمين سوءا فسلطه سيفا كمك جبار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Kwa kwanza kupata update zetu mbali mbali, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha alama ya kengele. Asante.